Tutaendelea kama ilivyo kawaida yetu, tukifululiza kutoka mahali tulipoachia wakati uliopita. Tuliweza kutamatisha sura ya 6 katika kitabu ama waraka kwa Ebrania. Tukamalizia kwa kuona ya kwamba tumaini letu kuu ambalo ni kufika katika patakatifu pa patakatifu, ama the most holy place, ama kufika katika uwepo na utukufu wake Mungu. Hiyo ndio kama nanga ama hook ya nafsi zetu, ambaye ni imara na thabiti. Na katika hiyo tumaini letu, ama kupitia kwa hilo tumaini letu la umilele, tunaweza kuingia katika patakatifu pa patakatifu. Na katika mstari wa mwisho ambao ni wa 20 wa hiyo sura, tukaona ya kwamba mtangulizi wetu ambaye ni Yesu Kristo alishaingia. Sababu tunakumbuka wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, kulikuwa na giza kuu kwa masaa 3, na pia pasia la hekalu ambalo lilikuwa linatenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu likapasuka kuwili. Na tukaelezewa katika Wahibrania sura ya 10 mstari wa 19 kuendelea, tukaona ya kwamba Yesu kupitia kwa kufa kwake aliingia ama alitutengenezea njia ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Kwa hivyo hiyo ndio imani yetu, tumaini letu kuu, ya kuingia katika uwepo na utukufu wake Mungu, kuokolewa kwa nafsi zetu. Kwa hivyo mambo ya wokovu, mambo ya ukombozi ni kuhusu nafsi zetu. Na tukaona kwamba sababu kuhani mkuu ndiye alikuwa anaingia patakatifu patakatifu mara moja kwa mwaka, wakati wa siku ya upatanisho ama the day of atonement, alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Lakini sasa Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki aliingia pale, na ni kwa umilele, tofauti na kuhani wa mfano wa Kilawi ama Kiaroni ambao walikuwa naingia tu pale siku moja kwa mwaka, mara moja kwa mwaka, siku ya upatanisho ama the day of atonement. Tunaona kwamba Yesu Kristo ambaye ni kuhani wetu mkuu wa mfano wa Melkizedeki ameingia pale, na sio jambo la muda, ni jambo la umilele. Sasa tukiingia katika sura ya 7, tunapewa maelezo ya huyu Melkizedeki ambaye tukiendelea kusoma tutaona ya kwamba alikuwa
Melkizedeki alikuwa mfano ama kivuli chake Yesu Kristo. Tukiendelea kusoma tutaona katika maandiko. Kwa hivyo wacha tusome sura ya 7 mstari wa 1 hadi mstari wa 3. Tusome kisha nitaelezea. Biblia inasema hivi. Hebrews chapter 7 verse 1 to 3. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu aligawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Haleluya. Tunaona katika hiyo mistari mitatu maelezo ya Melkizedeki. Na ukiona katika mwisho, karibia mwisho wa mstari wa 3, Biblia inasema wala hana mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Sasa tunaanza kuona lile jambo ambalo nimesema ya kwamba Melkizedeki ni mfano, aliletwa kama mfano ama kivuli cha kumtangulia Yesu Kristo. Ukiona mstari wa 1, tunaona inaanza kusema ya kwamba Melkizedeki alikuwa kuhani wa Mungu aliye mkuu. Kwa ufupi, aliwasilishwa ama alijiwasilisha kwa Abrahamu kama kuhani wa Mungu. Wakati Abrahamu alikuwa narudi kutoka kumuokoa Lot. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Genesis sura ya 14 mstari wa 18 na 20. Na nafikiri ni vizuri tusome ili tuweze kuwa na msingi mzuri wa mambo ambayo tunasema. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 wacha nianze kusoma mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Biblia inasema hivi: Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Unaona, ukirudi nyuma kidogo, kuna huyu mtoto wa ndugu ya Abrahamu ambaye alikuwa anaitwa Lutu. Ilifika mahali sababu babake alikuwa ameaga, ambaye alikuwa ndugu ya Abrahamu, na Abrahamu akaachwa na huyu kijana. Lakini walipoendelea kuishi na kubarikiwa na Mungu, wafugaji wa Lutu na Abrahamu wakaanza kuwa na mabishano, na ikafika mahali kukakuwa lazima watengane. Abrahamu akaambia Lutu atafute mahali ama upande ambao ataenda kulisha, naye akaamua ataenda pande za chini. Alipoangalia akaona kuna kaa vizuri. Abrahamu naye akapanda milimani. Lutu alichagua upande wa Sodoma na Gomora, na tunajua venye ilivyoendelea. Akakuja akaokolewa. Na sasa ikafika mahali huyu Lutu akakuja akavamiwa na akatekwa nyara, yeye pamoja na watu wake na vitu vyake. Abrahamu akapata hiyo habari, akatayarisha watu wake na wakafuata Lutu. Wakaenda wakapiga wale wafalme na wakachukua vitu vyote ambavyo walikuwa wamenyakua. Sasa walipokuwa wakirudi, Abrahamu alipokuwa akirudi, ndipo alipokutana na huyu Melkizedeki. Na tunaona maelezo kumhusu ya kwamba alijiwasilisha kama kuhani wa Mungu mkuu. Na ukiangalia katika mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba huyu Melkizedeki ambaye alijiwasilisha kama kuhani wa Mungu mkuu, Abrahamu alimpa fungu la 10 huyu Melkizedeki, a tithe, a tenth of all that he had. Na hapa kuna kitu ningetaka tusome na isitupite, sababu tunaona wakati huu, sababu tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, wakati huu sheria ambayo Mungu alipeana Waisraeli kupitia kwa Musa haiko imepeana. Lakini tunaona Abrahamu ambaye Mungu alimchagua na akambariki na akasema ya kwamba kupitia kwa vizazi vyake ulimwengu wote utabarikiwa. Tunaona akitoa fungu la 10 kabla ya sheria ya fungu la 10 kuletwa. Na pia kuna jambo lingine ambalo hatufai litupite. Tumesoma katika Mwanzo tukaona ya kwamba huyu Melkizedeki alitoa mkate na akatoa divai akampa Abrahamu, na baada ya hiyo ndiyo bila kushurutishwa, bila amri yoyote, Abrahamu kwa hiari yake akatoa fungu la 10 akampa. Na kumbuka nimesema ya kwamba huyu Melkizedeki ni mfano
ni kivuli, ni picha yake Yesu Kristo. Na ukikuja katika Agano Jipya, ukisoma katika meza ya Bwana, wakati Yesu alijua kwamba siku zake zimekaribia kuisha, the last supper, Biblia inasema ya kwamba alichukua mkate, akaubariki, akaumega, akapa wanafunzi wake, na akawaambia, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Vile vile akachukua kikombe cha divai, akakibariki na akawapa wanafunzi wake, na akawaambia, hii ni damu yangu inayotimiza Agano Jipya. Kwa hivyo, na nadhani ya kwamba Mungu anaendelea kutusaidia kuona ya kwamba huyu Melkizedeki alikuwa mfano wa makivuli cha Yesu Kristo. Sababu tunaona alipokutana na Abrahamu ambaye ni mwenye haki, ni shujaa wa imani, kabla ya yeye kupokea kwa Abrahamu, alitoa mkate, mfano wa mwili wa Yesu Kristo, na akatoa divai, mfano wa damu ya Yesu Kristo, na akampa Abrahamu. Kisha ndio Abrahamu akachukua sehemu ya 10 ya kila kitu ambacho alikuwa nacho na akampa Melkizedeki. Kwa hivyo mambo ya fungu la 10 imetangulia sheria. Abrahamu hapa alitoa bila kulazimishwa, bila kuhimizwa, bila vikwazo. Alitoa kwa hiari yake. Na unajua nasema hivyo sababu ukiingia sasa katika kitabu cha Kutoka, Exodus, ndio Mungu anakuja wakati sasa analeta ukuhani wa mlango wa Aroni. Sababu ukiangalia katika mgao wa nchi ya Israeli, kabila la Lawi ama Levi halikugawia sehemu. Sababu nasikia sehemu ya Ruben, sehemu ya Manase, sehemu ya Yuda, sehemu ya nani, lakini hakuna sehemu ambayo iligawa ya Walawi. Ni zile tu sehemu ambazo makabila wengine wa Israeli waligawanywa. Mungu aliwaambia kwamba watoe sehemu ambayo itakuwa miji ya Walawi, ambapo kama kutakuwa na Walawi wanatembea miongoni mwao, wanakaa katika hiyo miji. Mungu akasema urithi wa Walawi ni kuhudumu katika madhabahu yake. Sasa sababu hawakuwa na mashamba na walitakana wakuwe kila wakati katika madhabahu ya Mungu, na tunavyojua hii mili ina mahitaji, nahitaji kula, kunywa, kuvaa na mambo mengine. Ndiposa Mungu akaweka sheria ya fungu la 10 ili wale ambao walikuwa na hudumu katika madhabahu yake wasiweze kuona ugumu wa kumhudumia Mungu, wasiweze kukejeliwa
kwa kuishi katika hali isiyo nzuri. Ndo sababu Mungu akasema matoleo yatakuwa yakitolewa kwa amri. Na kumbuka, na tutaendelea kuona ya kwamba sasa Yesu Kristo ni kuhani wetu mkuu, sio wa mfano wa Aroni, wa mfano wa Melkizedeki. Na tutaendelea tuone ya kwamba ukuhani wa Agano la Kale ulikuwa wa sheria, ukuhani wa Kilawi wa mlango wa Aroni, na watu wakavunja hiyo sheria, wakafunja hiyo agano ambayo Mungu aliagana nao. Niposa akaleta agano jipya ambalo ukuhani ambao tuko nao wakati huu sio wa Kiaroni, sio wa kimwili, sio wa kisheria, sio wale watu ambao wanahudumu kwa muda, sababu kuhani mkuu alikuwa anahudumu mpaka anapokuwa hai ama anapoweza. Kifika mwisho anatoka, mwingine anaingia. Lakini kuhani wetu mkuu katika hili agano jipya ni Yesu Kristo, sio ukuhani wa sheria. Na ukienda usome, unajua hili jambo la matoleo, malimbuko ama mazao ya kwanza, shukrani, fungu la 10, yale ambaye yako katika msingi wa sheria katika Agano la Kale. Watu ambao saa hii wanajiita ni makuhani wa Agano Jipya wanapenda sana kutumia huo msingi vibaya, sababu mimi sasa nina mahali nimeajiriwa, nafanya kazi. Kwa hivyo siku zingine zote nakuanga kazini na mapato ninayopata kutoka pale. Kwa hivyo na siko katika ukuhani wa Agano la Kale. Mimi ni mhudumu katika Agano Jipya ambalo watu hawafai kutoa kwa sheria, kwa kuamrishwa, kwa kusulutishwa, sababu kuhani wetu mkuu Yesu Kristo ni mfano, ama Melkizedeki alikuja kama mfano wa kuhani mkuu wetu Yesu Kristo. Tunafaa kufanya mambo tukiangalia ukuhani ama ni nini inafanana na ukuhani huu wetu katika neno la Mungu. Tunarudi katika Melkizedeki. Na hapa ningetaka kusema vizuri, hatujaambiwa tusitoe. Hatujaambiwa tusitoe, tunatakana tutoe, sababu kuna mahitaji yanayoambatana na kazi ya Mungu. Kuna kodi ya nyumba, kuna stima, kuna mambo mengine yote. Kuna mahitaji ama malipo ambayo tunatakana tulipe kwa serikali na vitu vingine kama hivyo. Tunatakana tushiriki kufanya hizo vitu pamoja, lakini sio kwa sheria, sio kwa kusuluhisha watu. Na jambo ambalo linanishangaza, nimejaribu kuangalia katika neno la Mungu katika Agano Jipya, katika huduma yake Yesu Kristo,
Nimeona ni kama aliongea mara moja, sijui, lakini nimeona tu ni mara moja aliongea kuhusu fungu la 10. Hebu tuende katika Mathayo sura ya 23. Mathayo sura ya 23. Nimejaribu kutafuta, sijaona mahali pengine, ingawa siwezi sema hakuna, sababu inaweza kuwa na sijapata, lakini hapa katika Mathayo sura ya 23 hapo mstari wa 23, hebu tusome tusikie venye Yesu alisema kuhusu fungu la 10. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kufanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Unaona hapa katika huu mstari wa 13 tunaweza sema ni summary ama ufupi wa mafunzo ya Yesu Kristo kuhusu fungu la 10, ama matoleo ambayo yalikuwa yameagizwa yatolewe kisheria katika Agano la Kale. Unaona, anaanza kwa kukemea viongozi wa dini wakati ule. Hata wakati huu angekuwa, sio hata angekuwa, hata saa hii anatukemea sisi viongozi wa dini na madhehebu na makanisa na vitu vyote. Anasema ole wenu wanafiki. Kwa nini anatuita wanafiki? Rio munafiki ama unafiki ni kuonyesha kitu nje ambaye ni tofauti na iliyo ndani. Sasa anaendelea kusema ama kueleza kwa nini anawaita wanafiki. Kwa kuwa munasafisha nje, kwa kuwa mnalipa zaka, hizo ni tithes, za mnanaa na bizari na jira. Yaani hizo ni vitu kidogo kidogo sana kama spices. Yaani nasema munahakikisha ati hata vile vitu vidogo vidogo kabisa munatoa zaka ama fungu la 10. Yaani wakati inasemekana hata tule tu vitu tudogo tudogo munatoa zaka ama fungu la 10, ni kuonyesha ya kwamba hawakuwa wanawaachilia hata nafasi ya kutotoa zaka ama fungu la 10 hata kwa vitu vilivyo vidogo zaidi. Alafu anaendelea kusema hivi, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, rehema na imani, nayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Umesikia? Yesu hapa hana shida na watu hawa kuhusiana na fungu la 10, kuhusiana na matoleo yote ambao watu walikuwa wanatoa. Ako na shida na unafiki wao.
Sababu katika haya mambo ya matoleo wanatia juhudi sana, wanafuatilia sana, wanahimiza sana, lakini yale mambo makuu kuhusu sheria samahani, ambayo tunaona ni matatu. Ukisoma kwa Biblia ya Kizungu inasema justice, mercy and faith. Adili, rehema na imani. Sasa unaona kwa maneno yake Yesu Kristo akimalizia pale anasema haya mambo ambaye ni ya justice ama adili, rehema ama mercy na faith inawapasa kuyafanya. Alafu anasema wala yale mengine msiyaache. Sasa kwa njia nyingine Yesu anasema, sababu unajua hapa anaongea kuhusu zaka, kuhusu fungu la 10. Kwa hivyo anaongea kuhusu fungu la 10 ambalo hawa viongozi wa kidini walikuwa wametilia maanani sana, kama yaliyo mambo makuu ya sheria. Wanatilia sana mambo ya kutoa mpaka wanasahau mambo mengine ambayo ni makuu katika sheria. Sasa kulingana na Yesu anasema hivi, mpangilio ama utaratibu wa ukuu wa haya mambo nyinyi mumepindua, mmeyaweka opposite. Mumetanguliza kutoa, mumepuzilia adili, rehema na imani, justice, mercy and faith. Mumezipuzilia, mumewekelea sana mambo ya kutoa na sheria. Lakini anasema haitakani ikuwe hivyo. Inatakana mtangulizi mambo ya justice, adili, mambo ya rehema, kuhurumia watu, mambo ya imani. Kisha sasa sijasema musitoe, sijasema musipokee, sijasema musifunze watu kuhusu kutoa, lakini ije baada ya maadili ama justice, rehema ama mercy, imani ama faith. Ndio sasa hayo mambo ya kutoa yafuate. Hivyo ndivyo Yesu ambaye ni kuhani mkuu wetu wa ile Agano Jipya amesema kuhusu kutoa ambako kuko katika Agano la Kale. Hajakashifu. Wewe ukitaka kutoa fungu la 10 toa. Ukitaka kutoa matoleo mengine ambaye yako katika Agano la Kale toa, haujakatazwa. Lakini kuna kibwagizo ya kwamba tangulia mambo ya justice, fuatisha mambo ya mercy, rehema, fuatisha mambo ya faith, imani kwake Mungu, ndio ukuje sasa ufuate haya mengine. Sababu hebu angalia justice. Tuseme tu
katika muktadha wa kanisa ama ushirika, sio haki mtu kama mimi ambaye Mungu amenibariki na kazi, ama mwingine amebarikiwa na biashara, mwingine amebarikiwa na njia nyingine ya mapato, sio haki nije hapa kusukuma kuaibisha watu, kuwaita majina sababu hawatoi. Na sana sana haya matoleo hata haendi kwa kazi ya Mungu, yanaenda kwa mtu binafsi. Sio haki. Mimi ninatembea na gari kubwa, lakini wenye kuiweka mafuta na kuimaintain ni watu ambao wanatembea miguu, ni watu ambao hawajui watakula nini jioni ama wakati mwingine. Sio haki. It's not just. Tena ukikuja kwa mambo ya rehema, kuhurumia watu, hawezi kuwa una huruma kama unaona watu ambao unahudumia jinsi walivyo, alafu unasema tuna muradi fulani tunatakana tukue nao, na tunaweka kiwango ya kwamba kila mshirika atatoa kiasi hiki cha pesa. Hiyo sio huruma. Kuna mtu ambaye kutoa 1,100 sio shida kwake, mwingine kutoa 50,000 sio shida kwake sababu ana uwezo, mwingine 10,000, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1, kulingana na uwezo wao. Lakini kuna mwingine hata kutoa 200 ni shida. Sasa itakuwa ni rehema gani nikikuja hapa kanisani niseme tumeweka kiwango cha 5,000 na kuna wenye hata 200 ni shida? Hiyo sio rehema. Ukisasa kuja kwa mambo ya imani, tulisoma katika huu waraka kwa Hebrania sura ya 11, tukono tukielezewa imani ni nini. Imani ni uhakika wa mambo ambaye tunatumainia, na ni udhahiri wa mambo ambaye hayaonekani. Yaani mambo ambaye hanaonekani, wewe unayaangalia unaona ndio haya. Kwa mfano, kama pengine Mungu amekunenea ama amekuonyesha kuhusu mahali ambapo huduma itakuwa imefika. Unajua Mungu anaweza kukunenea kuonyeshe jengo kubwa, umati mkubwa kihudumia na mambo mengine kama hayo. Ukiwa na imani, sitakuja sasa hapa kuanza kusukuma watu nikiambia lazima tununue shamba la kanisa, lazima tujenge mjengo ambao niliona katika ndoto. Nikiwa na imani iliyodhabiti, ninajua ya kwamba huyu Mungu ambaye ninahudumia, ambaye amenionyesha ama kuniahidi hayo mambo kwa mbinu zake, kwa njia zake, kwa wakati wake, atakuja kutimiza. Imani inafanya kazi namna hiyo. Sitatazamia watu kuwasukuma na kuwasulutisha na kutumia mbinu zingine ambazo ni nje ya haki na utakatifu wake Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye ana imani
ya kweli. Hawezi sukuma watu ambao wanahudumia watoe kwa kusulutishwa, iwe ni kwa mradi ama iwe ni kwa jambo lolote lingine. Funza watu kuhusu imani, kuhusu huyu Mungu. Mtu akiamini Mungu atatoa hata bila kusulutishwa. Akiandaliwa na Mungu vile aliandaa yule mjane wa Zarefadi kwa mtumishi wake, ataandaa mtu. Wacha hiyo unaweka sheria ya fungu la 10. Anaweza andaa mtu na alete 100% kama una imani na kama umefunza watu wako imani na kama wewe ni mfano mzuri. Hivyo ndivyo ilivyo. Hata kuna mahali pengine Paulo katika mojawapo ya nyaraka zake akielezea jinsi ambavyo watu wanafaa kutoa, anasema ya kwamba mtu atoe vile ambavyo amekusudia kutoa. Kama umetoka nyumbani ukiamua ya kwamba unakuja kutoa 50, toa hiyo 50. Ukiwa umetoka nyumbani ukiwa umeamua utatoa 100, 200, 500, 1000 ama ile pesa nyingine yote, toa vile ambavyo ulikuwa umeamua. Paulo anasema bila kusulutishwa, bila sheria, bila vikwazo. Watu watoe vile ambavyo wamekusudia, kulingana na vile Mungu amekubariki. Na amalizia kwa kusema sababu Mungu anapenda anayetoa kwa moyo uliofurahia. Unajua, ukiwa kulingana na mahesabu yako, umetoka nyumbani, ukijua ukitoka nyumbani unapitia madukani ama sokoni ununue vitu ambavyo pengine utaenda kutumia nyumbani, na umeamua niko na hiki kiasi, nitatoa hiki kiasi kanisani, hii ingine nitabaki naye, nitaenda kufanya shopping ya nyumbani. Ukuje hapa nianze kutumia mbinu fiche hivi kukusukuma, kukutisha, kukudanganya, kusimamisha watu wengine hapa watoe ushahidi wa uongo vile ambavyo walitoa yote na wakabarikiwa. Sababu vipindi ni mingi makanisani. Ukikuja utoe sababu umedanganywa, alafu unafika nyumbani hauna pesa, hakuna unga, hakuna mafuta, hakuna sukari, ama hata umedanganywa umetoa rent ama pesa ya shule ya watoto, hautafurahia. Na hata kama ulitoa, kama haukufurahia, hata Mungu hakufurahia. Kwa hivyo mara mingi unaweza pata ni kama ni kupoteza, umepoteza. Unajua, mtu anaweza kuwa anajiuliza, na kwa nini huyu mtu anasema hivi? Nasema hivyo sababu ni ukweli na ni Biblia imeandika. Hii kazi sio yetu, mzigo wa kanisa sio wetu. Hii kazi ina mwenyewe, ina Mungu. Atajua mbinu ya kuiendeleza. Vile ambavyo ukiwa wewe mfanyikazi katika kampuni, sio shida yako kujua kampuni inaendeshwa namna gani. Wewe ni kazi yako uingie ile saa unatakana uingie, ufanye vile ambavyo unatakana ufanye. Hiyo ingine ni shida na matatizo ya mwenye kampuni. Vile vile hata hii kazi ya Mungu, hatufai kuwekea watu sheria ya kutoa.
Sasa nimeongea kwa upana hivyo sababu kutoa, hata ukisoma katika tunda la Roho Mtakatifu, mojawapo ya tunda la Roho Mtakatifu ni ukarimu. Yaani unakuwa mkarimu kwa mwenzako, ndugu na dada katika Kristo, unakuwa mkarimu kwa kazi ya Mungu, unakuwa mkarimu kwa mchungaji. Kwa hivyo lile jambo ambalo tunatakana tufanye ni kuhubiria watu injili ya kweli, injili ya kutubu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, wapokee Roho Mtakatifu, yule ambaye Yesu alisema ya kwamba kando ya mbavu zake kutatiririka chemichemi za maji ya uzima, ambaye alikuwa na maanisha Roho Mtakatifu ambaye watakao muamini watapokea. Ukihubiria watu injili ya kweli ya kutubu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, watubu kwa kweli, wampokee Kristo kama Bwana na Mwokozi maishani mwao, na wakiwa wameamua kuachana na maisha ya dhambi na kuingia katika maisha utakatifu, hakuna sarakasi inafanywa, hakuna sherehe ama utaratibu huko. Huyo mtu anapokea Roho Mtakatifu hapo hapo. Akipokea Roho Mtakatifu, anaanza kuleta matunda ndani yake, sababu kuna karama za Roho Mtakatifu, gifts of the Holy Spirit, na kuna fruits of the Holy Spirit, yaani matokeo ama mazao yanayoonekana kutoka kwa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Fruits of the Holy Spirit. Upande mwingine, gifts of the Holy Spirit ni uwezeshaji ama ushawishi wa Roho Mtakatifu kwa yule mtu ambaye anaishi ndani yake. Unaokoka, unapokea Roho Mtakatifu. Wewe ulikuwa mtu ambaye hawezi simama mbele ya watu hata asalimie watu. Unaona, Roho Mtakatifu akiweka karama ya uhubiri ndani yako, unaona from nowhere umeanza kupata ujasiri wa kusimama hata kwa ushirika wa katikati ya juma. Unaona, unaanza kuwa na msukumo wa kunena na watu. Unakuwa unaweza simama hata kazini, hata stage ama mahali popote na kunena na watu. Gifts of the Holy Spirit. Unapata wewe ni mtu ambaye haukunajua kuomba. Wewe ni mtu ambaye haungeweza kushuhudia, kuambia watu kuhusu Kristo. Unapewa karama ya uinjilisti. Talking about Christ. Talking about God. Talking about faith. Talking about eternal life. Talking about forgiveness. Vitu kama hizo. Unapata karama ya Roho Mtakatifu kulingana na ile kazi ambayo Mungu amekuandalia katika mwili wa Kristo. Nikirudi sasa katika the fruit of the Spirit. Generosity. Ukarimu. Mtu akipokea Roho Mtakatifu anashawishiwa, hata haoni kukosa kwake, anaona kupeana. Anajiweka ni kama mfereji wa kupitisha baraka za Mungu. Kwa hivyo lile jambo ambalo tunatakana tufanye, watu wahubiriwe, wapokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alete matunda ama mabadiliko katika maisha yao. Hautang'ang'ana, hautapiga makelele hapa.
Hata ukiambia watu nina shida tu hapa, nikiongea nikiwaambia ni kama hamsikii. Ati makanisa mengine yanaendelea na jenga manyumba makubwa, mchungaji anaendelea na gari kubwa, na mimi hapa naenda na pikipiki na tuko katika jengo la kukomboa. Hapana. Hapana. Ukiwa mchungaji na una mambo ya adili, rehema, imani kwake Mungu, hauwezi nena maneno kama hayo. Hata ukiona mambo haiendi kulingana na venye unatarajia, unaambia Mungu, nakushukuru sababu wewe ndiye ninahurumia. Umenionyesha, umeniahidi. Nipe uvumilivu, nisimamishe vyema, na najua katika wakati wako utatenda ulioniahidi. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na tumeongea sana kuhusu tithe, sababu mambo ya matoleo ni mambo ambayo yametumika kwa njia mbaya sana na mbwa mwitu ambao wamejivalisha ngozi ya kondoo, kutapeli watu, kunyanyasa watu, kupora watu, wakiwa wamejificha kwa huduma, na hilo ni jambo ambalo halifai. Tukiendelea katika huo mstari wa pili, tunaona ya kwamba huyu Melchizedeki tunaelezewa kuhusu jina lake. Maelezo moja kuhusu huyu Melchizedeki ni mfalme wa haki, King of righteousness. Hebu kwa haraka tusome katika tu hiki kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 8 na 9. Tuone Biblia inasema nini kuhusu huyu Melchizedeki kuwa mfalme wa haki. Waebrania sura ya 1 mstari wa 8 na 9, Biblia inasema hivi: umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzako. Na tena imefika hapo. Tunaona hii inaongea kuhusu Yesu Kristo, utabiri kuhusu Yesu Kristo. Anasema ya kwamba, na hiyo ukienda ukisoma katika Zaburi ya 45 mstari wa 6 na 7 utaona ni utabiri. Hii ni mojawapo ya Messianic Psalms, yaani zaburi ambazo zilikuwa zinaongea kuhusu Masihi, unabii kuhusu Masihi ambaye ni Yesu Kristo. Sasa hapa ilikuwa inaeleza kuhusu Yesu Kristo, nasema ya kwamba, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi. Mstari wa 8. Nilikuwa nimeanzia mstari wa 9. Wacha turudi nyuma mstari wa 8. Lakini kwa habari za mwana asema, yani Mungu akiongea kuhusu hisana ambaye ni Yesu Kristo, kiti chako cha enzi. Si ni mfalme anakalia kiti cha enzi? Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki. Sikia, you have loved righteousness. Umechukia maasi. Kwa hivyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzao. Sasa si unaona Mungu anaongea kuhusu kiti cha enzi cha Yesu Kristo, na anasema ya kwamba
fimbo yake, fimbo ya ufalme wake ni fimbo ya adili ama justice. Alafu mstari wa 6 anasema Yesu Kristo ya kwamba umependa haki, you love righteousness. Sasa hapa tukirudi sasa katika sura ya 7 mstari wa 2, katika maelezo ya hili jina Melkizedeki, tunaona ya kwamba mfalme wa haki, ambaye maelezo yake ni kama haya yaliyo katika Zaburi 45 mstari wa 6 na 7, ikiongea Yesu Kristo kama mfalme wa haki. Tukiendelea katika mstari wa 2 sura ya 7 inasema hivi, maelezo kuhusu Yesu Kristo, maelezo kuhusu Melkizedeki. Inasema baada ya jina Melkizedeki kumaanisha mfalme wa haki, bado inamaanisha mfalme wa amani, King of Salem, which is King of Peace. Hebu turudi katika Isaia 9 mstari wa 6 tuone Yesu tuone maelezo kuhusu Masihi, kuhusu Emanueli. Haya, tusome Isaia 9 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: Isaia 9 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, kiongea sasa kuhusu utabiri kuhusu Yesu Kristo: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake. Sikia sasa utabiri kuhusu jina atakaloitwa Yesu Kristo: Mshauri wa ajabu, Wonderful Counselor, Mungu mwenye nguvu, Mighty God, Baba wa milele, Eternal Father, mfalme wa amani, King of Peace, Prince of Peace. Umeona? Wakati tunaelezewa kuhusu Melkizedeki, tunaona maelezo ambayo tunapewa ni maelezo kuhusu Yesu Kristo. Haya, tukiendelea katika mstari wa 3 waraka kwa Ibrania sura ya 7, maelezo ya Melkizedeki. Sema hivi: hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. So unaona, huyo adumu kuhani milele na milele. Hata bila maelezo zaidi, tunaona ya kwamba maelezo kuhusu Melkizedeki ni maelezo kuhusu Yesu Kristo. Unaona, mstari wa 3 unaanza without father, without mother, without descent. Yani ukiangalia Yesu Kristo, hata nashukuru sababu tulikuwa tunasomeshwa hapa na mchungaji Eza katika Injili iliyoandikwa na Yohana, wakati Wayahudi waliambia Yesu Kristo, wakati aliwaambia kwamba baba yao Abrahamu alifurahi kuona siku yake,
siku ya Yesu Kristo. Naye wakamuuliza, sasa wewe hata hujafikisha miaka 50, unawezaje kuwa ulimuona Abrahamu? Mara unasema atakaye niamini hata kufa ataishi milele. Unatuambia nini? Na baba yetu Abrahamu aliishi na akakufa. Yesu akawaambia, amini nawaambia, before Abraham was, I am. Yani kabla ya Abrahamu akue nilikuwa. Na ukisoma tena katika kitabu cha Mwanzo, utaona Mungu akijitambulisha ama akijieleza kwa Abrahamu ya kwamba mimi ndiye, I am. Kwa hivyo Yesu aliambia hawa watu, hata kabla ya Abrahamu kuwa nilikuwa Mungu, kumaanisha mimi ni Mungu. Yesu alikuwa anawaambia kwa njia nyingine, mimi ni Mungu. Ninasema hivyo kwa nini? Sababu ukisoma katika Agano Jipya, nafikiri ukisoma katika Mathayo na nafikiri Luka, utaona vizazi vya Yesu Kristo vikiorodheshwa. Utaona hata nilikuwa naangalia jana, sijui kama ni Mathayo, inasema ya kwamba kutoka kwa Abrahamu mpaka kwa Daudi ni vizazi 14. Kutoka kwa Daudi kufika utumwa wa Babeli ni vizazi 14, na maanisha generations. Kutoka kwa the Babylonian exile mpaka kuja kwa Yesu Kristo, another 14 generations. Sasa unaona, kutoka kwa Yesu ukirudi nyuma, unarudi nyuma vizazi 48. Ndio 48 kweli, 28 56, yeah. Unarudi nyuma vizazi 56. Haya, Yesu anasema, yani anasema kuhusu mtu ambaye alikuwa vizazi 56 before ile wakati. Anasema hivi, kabla ya huyo ambaye alikuwa vizazi 56 awe nilikuwa. Na unaona sasa Yusufu ambaye alikuwa kama babake Yesu Kristo kiulimwengu hapa, ni vizazi vingi sana kurudi nyuma ya Abrahamu. Kwa hivyo hata kuna mahali pengine niliona katika hiyo orodha ya vizazi ama uzazi wa Yesu Kristo, wakisema Yusufu ambaye alikuwa baba ya Yesu Kristo, vile ambavyo watu walikuwa nasema. Kihalisia Yusufu hakuwa baba yake Yesu Kristo, sababu tunaona wakati malaika alikuja kuambia Maria kuhusu Yesu Kristo, anamwambia kwamba, na hiyo wakati alikuwa bikira, malaika akamwambia Maria ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako na utakuwa na mwana. Unaona? That is not a biological way of conceiving. Sio kupata mtoto kwa njia ya asili. Yaani kwa njia nyingine ni ya kwamba Mungu aliamua ataingia ndani ya Mariamu,
aishi vile ambavyo mtoto anaishi miezi 9 ndani ya tumbo la mamake, na ikifika wakati wa kuzaliwa azaliwe kama mwanadamu. Kwa hivyo wakati Biblia inasema hapa without mother without father, inamaanisha ya kwamba Yesu hakuwa na biological parents. Yesu hakuwa mtoto wa kawaida. Na tulisoma katika Yohana tukaona ya kwamba Yesu alipokuja hapa kuna wenye walikataa kumwamini, lakini kwa wale ambao walimwamini aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Sio wale wanafanyika kwa njia ya mapenzi ya damu ama mwili, lakini kwa njia ya Mungu. Na njia ya Mungu ni roho. Roho ni Mungu, ni roho. Unaona? Kwa hivyo wakati hapa Biblia inasema ya kwamba hakuwa na baba wala mama, inamaanisha ya kwamba Yesu hakuwa mtoto wa kiasili wa mtu yeyote, sababu Mungu hawezi zaliwa. Ni ile tu aliamua nitapitia kwa njia ya Mariamu. Unaona? Na inaendelea kusema ya kwamba hakuwa na chanzo, sababu hata wewe mwenyewe ukiangalia mtoto hawezi kuwa mzee kuliko mzazi. Na nakumbuka nikianza katika maombi niliomba ya kwamba Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa, tusichanganyikiwe, sababu haya ni baadhi ya mambo ambaye shetani anajaribu kutumia sana kuleta utata na mabishano. Wakati the deity ama uungu wa Yesu Kristo unaanza kuelezewa, shetani anachukua hiyo nafasi sana kudanganya watu wasiweze kuelewa. Hakuwa na mwanzo wa masiku yake ama mwisho wa maisha yake. Without beginning of days nor end of life. Ukienda usome katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 9 na 10, utaona maelezo kuhusu Yesu Kristo. Anaitwa Alpha and Omega, mwanzo na mwisho. Unaona? Yeye ndiye alikuwa katika mwanzo, yani alikuwa zaidi ya Genesis 1 chapter 1. I exist before Genesis 1, Genesis chapter 1 verse 1. Na hana mwisho. Ataishi milele na milele. Huyo ni Yesu Kristo. Maelezo kuhusu Melchizedek. Lakini made like unto the Son of God. Alifanyika huyu Melchizedek. Alifanyika kama alikuwa kama mwana wa Mungu, ambaye anadumu kama kuhani milele na milele. Na nakumbuka tumesoma nafikiri katika Zaburi, sikumbuki kama ni 110, ambaye Yesu Mungu alisema ya kwamba Yesu atakuwa kuhani wa mfano wa Melchizedek milele na milele. Sasa kwa ufupi, Melchizedek ni Yesu Kristo. Maelezo kuhusu Melchizedek ni maelezo kuhusu Yesu Kristo. Wacha tumalizie kwa kusoma Wakolosai Wakolosai 2 mstari wa 15
hadi 17 tuone vile Biblia inasema kuhusu Colossians. Wakolosai ni Colossians. Colossians chapter 2 verse 15 to 17. Biblia inasema hivi: akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu ama mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Yaani hiyo sehemu ya maandiko inasema kuhusu mambo yaliyoko katika Agano la Kale. Mtu asikuwekee sheria kuhusiana na mambo hayo. Anasema hayo ni kivuli cha mwili wa Kristo. Unajua, kwa mfano, nikiwa nimesimama hivi, jua ikue inamulika kutoka upande huu, naye kuna mtu amekaa huko nje amezuia na ukuta. Nikienda hivi, kivuli changu ndicho kitakachotangulia. Huyo mtu ambaye amesimama nje ataona kuna kivuli kinakuja. Nikishafika mahali yako, hata kuwa na haja na kivuli tena, sababu mwili ambao ulitanguliwa na kivuli umefika. Hata salimia kivuli, hata sikiza kivuli, hata angalia kivuli. Mimi ndiye ataangalia, anisalimie na nasikizi. Hivyo hivyo ndivyo mambo ya agano yaliyoko katika Agano la Kale yalivyo, ni kivuli cha mwili wake Kristo. Na sasa sababu mwili ulifika, hatuangalii kivuli tena, tunaangalia mwili wa mwenyewe, tunaangalia Kristo. Hatuangalii sasa ukuhani wa Kilawi wa kuchinja mifugo, kutoa dhabihu na mambo mengine yote. Tunaangalia kuhani wetu mkuu Yesu Kristo, ambaye ni katika mfano wa Melkizedeki. Na yeye mwenyewe amesema tuangalie mambo yaliyo na maana kwanza, mambo ya adili, justice, mambo ya rehema, mercy, mambo ya imani, faith, kabla ya kuangalia hayo mambo mengine. Nashukuru Mungu sababu ya umbali ambao tumefika. Tumeweza kuangalia mistari mitatu ya kwanza katika sura ya 7 waraka kwa Waebrania, na Mungu akitujalia tutaendelea wakati mwingine. Kwa hivyo